Mashabiki wa Bingwa,
kama tunatarajia tutafanya win itakuja. Na hii ligi tumeanza salama, imesha salama. So next season na hii ligi tunapata tena trophy kama champion. Okay. Yani tunakumbuka, unajua tuna game Sunday. Kauli pia hiyo, shabiki tunaomba mje kwa wingi, mwote shabiki tunataka. Hapo hapo. Sasa. Siaba. Angalia. Lela.
behind the camera. Na asante sana watazamaji popote pale ambapo mmetutazama. Hii ni Sport City na pale YouTube na pale Facebook. Najulikana kama Jiji la Sport. Tumekuletea mechi hii mubashara live and direct kutoka hapa Dumna Stadium ambapo Dumna FC wameweza kutawazwa mabingwa wa Ruafa Premier League. Hii ni ligi ambayo ilianza mwaka jana na imeweza kuisha mwaka huu wakiwa wanaongoza kwa points 50 kama sikosei, wakifuatwa karibu na timu ya Dumna na wakifuatwa karibu na Viva Manyota na vile vile pamoja na Fafada FC. Kwa hivyo tunashukuru wale wote ambao mmejiunga na sisi. Tunaomba muweze kusubscribe ili muweze kufollow na kutazama video zetu muda wote zinapokuwa wazi. Na bado shule kinacho endelea. Kwa sherehe bado zimenoga hapa Dumna. Mtazamaji tunashukuru kwa kuweza kutazama video hii, uweze kusubscribe na ukumbuke kwa kesho pia tutakuwa maeneo ya Shimoni kwenye ule uwanja wa Azam Complex ambapo tutakuletea mechi ya Al Ahli na watakuwa wanacheza na Azam kutoka pale Shimoni, na tunaomba uweze kuungana nasi mida kesho saa 9 alasiri tukuletee moja kwa moja ngarambe hii papa hapa Sport City. Asante sana.